Karoche gosoli cha Paralympics echiyo chikubwa terani yaba gosoli ya bali ya bamenyete nobole machi ya tigaleti ya matuka tano na tatu kuchaka. Bene me ya France nigeta echi gosoli turagendere go kumolekera. Wese kumolekera Kenya nene mono buna bara agendere. Wese bagendere ti mirobili ya bobo siyo guwa mamirani ya yo. Magega yo kumolekera aba gosoli ya ba Paralympic cycling. Nigo litukulia lero molikito Franklin Mayunga hakumulikira abali ya bale emeuko na baguchi ya kuiwakilishe timu ya Kenya. Asiko soli ichio anenemono chimbero chichimita elibweyemo nechimi sana. Siko soli ichia Paralympics echiranzo retikori echitariki merongebele nisano nesato. Mutinyo igawi kachitariki sana nesato. Chumutinyo kianda echichirime ya Paris. Nigo chiku watere na baga soria bari ya bari no bari maa. Chiko soli ichio nigo chine getukweri tangani. Ime ya Rome Italy mwaka weriweyemo chimi kianda merongetana nemo. Eyo ya watere niti ya baga soria chimi inye. Kuruwa chinse merongebele nesato. Na kuruwa bu nigo chiabele chiko soli guwama ya gaika kimi ya kene. Ensi ya Kenya niga ya sokiri ya baga soria batatu. Wechimbero chichimi teriweyemo chimi sano. Ayo mobo oromo mnyokia Priscilla Jepkemei. Oyo oene kile kwe bangera wia. Ase chimbere chini na kwa kikuwa nogo chenchiwa kweri ire. Ase nseme yo, yo era chiko mokonya. Kwa reta machiwa maya asama mnyoka yo. Na wanya konya kere ntunda ya intangani kuminyoka ase Paralympics. Kwa majina ni Priska Jepkembe. Na kimbe 1500 meters T11. Masa simba wika kwanza tumekuja hapa. Na tulipo fika chote ilikuwa juu lakini saye tunaona mabadiliko. Imeanza kwa baridi kidogo na mazoezi simba tunaona improvement. Niko bwa kwa nzi safari yako mnyoka. Kuru mwaka wa 2011. Ayo arenge me Dubai na ukore namba ya kabere. Wikiru mwaka yega wa 2024. Ime ya Dubai na baigo mwaka eta wa 2023. Akura ali bakaja katano. Kwa Olympic ni marango ya kwanza. Lakini kwa hizo zingine nimeenda. Mwezi wa 5 tulikuwa kwa championship nini? Kope. Lakini nilienda namba 2 semis. Mjesa nilianza tarehe mwezi wa ilikuwa 2011 nikakuwa shule na nilikimbia nikaenda Maputo. Hata Maputo nikakaa mpaka 2016 nikaenda Tunisia na Morocco. Hata hiyo ndo kuja London 2017 ilikuwa World Championship nilikuwa number 4. Ni 2023 nikaenda Morocco 2023 mwezi wa pili nilikuwa number 5 overall. Nakuja nikaenda Dubai 2024 nikakuwa namba 2. Ilikuwa Grand Prix. Kuma mnyokio nde nikakorokuwa Nancy Cherasa. Uyo oinagatie kukendera kwe bangera wia. Ama mnyoka yu asibaigo aibwerete medali ya bronze. Ase ama mnyoko yu mwaka bachiri wibere na merongebere na emo. Ayu arengime ya Tokyo yu kutoka Japana. Kwa machina naitwa Nancy Jelangat Koech. Naikimbia 1500 meters. Class T11. Nimekuja hapa, nimemaliza 10 days. Na training yangu si mbaya. Naona nimetrain vizuri. Naomba tu Mungu aenda anipe nguvu. Nikianza kukimbia, nimalize vizuri, nipate nguvu nzuri. Nigo wiki na ketio koro bonchorele as chimbaro chae. Kwenye kibuna oibuwerele kekiwa ke gold. Ase ama mnyoka yega ayo arime aparesa. Speedwork iko sawa. Iyo sikuwa na speedwork sana. Alafu weta tena ilikuwa mbaya, ilikuwa joto mingi. Lakini leo nikisikia tu joto si mbaya, iko katikati. Matumaini yetu, tunaona tunakimbia leo vizuri, chutu kwa watatu. Training yetu imekuwa mzuri, si mbaya sana. Cherasi niko bwerete kwa kia bronza. Ase ama mnyoka ayo arenga umaka wachiru ibere na ikumina kianda. Na baigo e gold asa ama mnyoko aeta, umaka wachiru ibere na meronga ibere na isato. Ayo akasore tuwe ime, yo mocho Paris. World Championship nimekimbia mara mbili. Ya 2019 nilikuja na bronze. Alafu ya 2023 nilikuwa hapa Paris, nikashika namba 1. Kakuja na gold. Intuwebu neta chiko sari. Nigo toko banga na riamaya. Ase chiko sari uchia Paris Olympics. Irio kukendara crossri ensi ya Kenya rieta. Na baigo kwenye rengere abu. Ase chifamili chabu. Kuripotere ya kureta chiko sari. Ninche Franklin Mayunga.